Karibu tena kwa mirindimu ya Football Fans Clan. Channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni basi na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Baada ya kuhangaika kidogo mechi mbili zilipita, mmerudi mmepiga mtu tatu. Kauli yako ni gani? Sisi kama Manchester ndio league imeanza. Unajua timu kubwa, ukiwa kubwa wewe ni kubwa. Kila siku wewe ni mabingwa. Sasa ndio sasa tumeanza ile mteremko ya kunyorosha mtu. Kutana mtu chinja. Kutana mtu, sisi ni Manchester. Tuna atubembelezi. Hey. Okay, 3-0 matokeo mazuri. But kabla mjaanza kufunga, Southampton walipata penalty. Na pia walikuwa on top of things before hiyo penalty kupoteza, then mambo ikageukia. What was wrong before hiyo wakati? Juu hamkuwa mnaonekana kama mko kwa game. Unajua sisi kama Manchester tulipea Southampton chance ya kufunga mapema, lakini walilemea. Ukilemewa sasa tunalipisha, tunatandika. Na ukiangalia Southampton, hii team tushafunga hadi 9. Kwetu kama Manchester, Southampton ni mteremko, tunachukua 3 na mabao. You've been complaining about manager Ten Hag na vile anafield kikosi chake na vile timu yake ina perform since hii league ianze. But ni nini leo umeona ni tofauti, imekuwa tofauti na hizo mechi ambazo zimepita tatu? Sisi kama Manchester tunasema hatuna vitu, watu wawili kwa Manchester. Wenye walikontrol hii mpira ni the legend. Legend wa Manchester ndio wamesema wewe fanya hivi, fanya hivi. Lakini hatuna coach, hatuna goalkeeper. Na hata Hampton na Crystal Palace, uwija akizileki tu kidogo Crystal Palace atamwekele. Lakini sisi kama magwiji hatutakubali. Hata mimi nitaenda nikuwe coach. Wakifukuza Ten Hag, mimi ni replace Ten Hag. Naweza panga squad vizuri sana. Hey. Unaweza sema nini kuhusu wafungaji wa mabao ya leo? Upande wa Manchester wako sawa. Uliona kijana Marcus Rashford anaitwa engineer. Then angalia kijana Garnacho, bado ni 19, mtoto mchanga. Ukiguza kadi ni kama wewe uko hapa umetoa hiyo pro box yako unaenda tao, then hapa kwa jam unaguza Mercedes, utapaka rangi hiyo gari yote, utapaka rangi hiyo. Ni Garnacho, yeah. Are you satisfied na performance ya mchezaji Matheus De Ligt? Very good. Very good. Alicheza vizuri, experience. Si ati alibembelezwa. Ye mwenyewe alitaka kuchezea Manchester United. Ye mwenyewe, personal. Unajua kuna tofauti, mchezaji, ye ataki hiyo club lakini pesa inamuita. Pesa, umemuendea na pesa. Lakini mchezaji mwenyewe anataka hiyo club. Ona mtu kama Bruno, alikuwa anataka Manchester. Ndiyo maana na perform. Sasa yeye ako sawa. One of the match. De Ligt alicheza vizuri sana. Eh. Aya, lakini siwezi kosa kuwacha hii au mashemeji bro. Au si, uliza swali ni kujibu au mashemeji. Okay, unaweza ambia nini wapinzani wenu? Maana hii ushindi wa 3-0, I think it's a good result. Na inasenda a strong indication kwamba maybe mnaweza kuwa mnaamka. Okay, 3-0 is not bad, lakini bado hatuna mabao. Tunataka mabao mingi, tukikutana sa Crystal Palace next game tufunge bao karibu 5-10+. Unajua Manchester sisi tuko na huruma. Hatufungi bao ya kufukuza kutoa mtu kwa league. Hapana, kuwa na hiyo adabu. Si kama Chelsea unafunga mtu bao yako mwaka mzima, season mzima inaisha. Kama Madweke alifunga bao zake zote 3 season. Kama si hivyo, naomba tu watu wa Chelsea msiende mbio juu, mjue gear tuko nyuma yenu. Mkisileki kidogo juu, kichapo ni next weekend, si leo. Na pia mko na deni, wako na deni. Watu wa Chelsea mko na deni na mtalipa. Kiwanja si yenu, mtafute kiwanja. Eh. Hey.